afande CDF, na kuomba kwa hekima kabisa watu wafuatao waweze kukamatwa, wapelekwe kwenye vyombo vya sheria juu ya tuhuma zinazowakabili. Watu hao ni huyu mtoto wa Kikwete, mtoto wa Samia Abdul Kikwete mwenyewe, rais mstaafu, Rostam Aziz, Angela Kiziga, na huyu mkurugenzi wa usalama wa taifa Mumbo. Wakamatwe haraka sana kabla ya kukimbia nchi kujibu tuhuma zinazowakabili. Yaani ili swala tusione haya. Kama tupo upande wa haki, tusione haya kuzungumzia hivi vitu. Hawa watu wakamatwe. Wameharibu sana hili taifa. Hatuwezi kuacha watu wachache wachafue na kuharibu taifa. Haiwezekani. Wakamatwe haraka sana bila kuogopa wala kuonea haya. Hawa watu sio kuacha hata kidogo. Hawawezi kuepuka mkono wa sheria. Sio watu kuacha. Kwa haya yanayoendelea hawezi kuepuka mkono wa sheria. Na hii inaonyesha ndio maana wanalazimisha uchaguzi. Ili wafiche uchafu wao. Inabidi tulifikirie hili swala. Kwa nini hawa watu wanalazimisha sana uchaguzi? Kuna vitu ambazo wanavificha. Je, na sisi tumekubaliana kuna hivyo vitu wanavyovificha kwamba tumekubaliana kwamba tuviache tu? Tunalipeleka wapi taifa? Na shauri mkuu, hawa kabla kukimbia nchi, wakamatwe haraka sana, waekwe kwenye vyombo vya sheria. Kwa mwaka huu mnabidi muangalie hata yenyewe tofauti wa mwaka. Watu waalizishwa na waendelea nchini. Mwafaka wa kitaifa unahitajika. Na ningependa niwashauri wa Tanzania, wananchi, sincerely, mpo katika right track. Mnachokifanya au mnachotaka kukifanya, sijui maandamano, mpo sahihi. Mpo sahihi kwa sababu hata baba wa taifa ameliongelea hilo. Mpo katika right track. Mna baraka zote kutoka kwa baba wa taifa, mna baraka zote kutoka kwa Mungu na hata kwangu. Na pia mnatakiwa mtambue kwamba asilimia kubwa ya wanajeshi wapo upande wenu. Wengi hawezi kutoka hadharani kama nilivyotoka mimi. Kwa sababu sio ujasiri wa kila mtu ambaye anaweza kufanya hivi. Ila mtambue wanajeshi wengi na askari hata kwenye polisi huko na sehemu nyingine wapo upande wenu. Wapo upande wenu kabisa. Na kwa sababu mnachokisimamia ni haki na kinaonekana, basi jua hata baba wa haki ni Mungu wetu, Mungu wa mbinguni, yupo upande wenu. Hakuna kuogopa wala kutia huruma. Hili naliongea kwa msisitizo. Hakuna kuogopa wala kutia huruma. Na ole wake. Yaani hapa naliongea sasa kwa kumaanisha ole wake polisi au mtu yoyote atakayewazuia wa Tanzania kutimiza haki yao kikatiba. Siku inakuja